Jina naitwa Levi Memba. Mimi napatikana hapa kwa Korokoja. Hii kazi grandfather wangu ndio alikuwa anatengeneza instruments. Lakini sasa wakati alikuwa anaendelea, mimi nilikuwa ninaona vile alikuwa anatengeneza. Lakini sasa ilikuja wakati tuliendelea mimi kanivutia sana. Nikaanza kutengeneza instruments na nikaanza kutengeneza instruments za community zingine. Kila shule, primary schools, mimi ndio kutengeneza ngoma za kucheza. Kuna ngoma za sukuti, kuna za mbumbu, kuna jembe, ambayo naona hii kazi Nairobi hakuna watu wengi wanaijua, ndio mimi naijua tu. Sasa ndio imenivutia sana nifundishe vijana sana sana kama hapa Korokocho. Nimewahi kufundisha huko sehemu za Kawagware na wanaendelea kuifanya. Na ninaendelea kufundisha kabisa kwa community, kwa organizations, ikiwafundisha hii kazi. Ukitaka kutengeneza jembe drum, kwanza mpaka utafute ununue miti. Sana sana tunachonga kwa miti ya jacaranda. Na mpaka utafute logo ambayo inatoshana ile jembe unataka. Measurement yenye unataka. Kuna zile jembe dogo na kuna zile kubwa. Chapata log ile ya kuchimba unaimesha vizuri. Kwanza sasa unaanza kuchimba ukitumia tools. Hizi tools wenyewe tunatengeneza ni traditional tools. Hauwezi kuipata kwa duka. Ni vile nilifundishwa na ndio vile natengeneza hiyo tool. Sasa mimi mwenyewe utengeneza tools. Ukishamaliza kuchonga utaipaka rangi sasa. Utapaka rangi ambayo unataka. Ukitaka kupaka rangi ya black, unapaka ya black. Ukitaka ya brown, utapaka ya brown. Ukishamaliza kupaka hiyo rangi, utaenda sasa utafute kuna solai varnish. Solai varnish ile ni ya kupaint. Ndio sasa hiyo jembe ionekane more bright. Ionekane smart. Ukishamaliza sasa kupaka rangi, utachukua sasa chuma. Chuma uta measure the measurement, the circumference of the jembe drum. Uta measure na ukate hiyo chuma. Hiyo jembe sehemu ya juu ina chuma mbili na sehemu ya chini iko na chuma ndogo moja. Ambayo hiyo iko chini unachomelea welding. Una weld ndio inashika huko. Basi ukishamaliza hivyo, sasa utatafuta kamba ambayo unatengenezea sasa kufunga hiyo jembe yenye itashika sasa ngozi. Hiyo kamba utaifunga, kuna stitches fulani unaifunga, juu itakuwa mara pili na chini itakuwa mara moja. Which means chini zikiwa 20, juu ziko 40. Basi ukishamaliza hivyo utatafuta sasa ngozi. Ngozi utatumia ngozi ya mbuzi. Na hiyo ngozi kabla uitumie inatakana inyolewe manyoya. Ya manyoya yote itoke. Na hiyo ngozi inatakana isiwe na shimo. Basi hiyo ngozi utaweka kwa maji. Utaisoak kwa maji. Basi ikae huko mpaka iwe soft. Such that unaweza ifold vile unataka. Basi ukishaweka kwa maji imekuwa imeloa maji kwa soft, utachukua hiyo ngozi na uwekelee sasa hizo chuma kwa hiyo jembe drum, ambayo sasa hiyo kuna chuma moja itakuwa ndani ya ile ngozi na ingine itakuwa juu. Ile itakuwa juu ndio ile umefunga kamba. Hiyo kamba ndio uta plait ikishikilia ngozi kwenye jembe drum. Ukisha plate vile unataka, hiyo ngozi kama bado iko hivyo utaiweka kwa jua ikauke kama iko hivyo. Baadaye utakata. Ukishakata hiyo kamba yenye ulikuwa umeweka, ndio sasa utaanza kukaza hiyo jembe drum. Unakaza kabisa mpaka inakuwa na sauti ile ya juu. Ukishamaliza kukaza hivyo, sasa unaweza cheza jembe. Iko sawa. Kama hii jembe ndogo tumetengeneza leo inatoka 3,000 ama 5,000. Yenyewe ni kazi mzuri, lakini sasa ni kazi ngumu kwa vijana wa siku hizi.
wanaona kama ni kazi ngumu sana. Ni kazi ambayo hata watu wengi hapa Kenya hawajaijua. Napata sasa mimi ni peke yangu ndio najua kutengeneza hizi. Ndio ningependa sasa vijana niwafundishe wajue hii kazi.